야만내보가나니보가알로무세아왜매제모까봐사소나빌레드모아체무샤이촌쥬디투왜왜보아노나리후비아차라 You go 아왜보아노 You go My friend I'm recording something there사사무슨카테이거사와주사사와차니와안비우웬이2022일코워만The commander is to learn from Mingi. The little one was a musician, which I do not mean that music 2015. Muku Common is here. 2016, Muku is here. 2017, Muku is here. 2018, 19, 20. The COVID. Mukaskiza COVID. Mukati, Mamba COVID 2021. 2021. Mukanisumbua mapenzi, kaninyonga, kaniletea visirani na mambo yote na mambo mingi paka karibu nilose focus kidogo ya maisha lakini nikajipata sana nikajikumbuka mimi ni boga sasa 2022 ndio kidogo tukafanya siasa nini kupanga sinema na nini sasa nikaanza kuwachemusha nimewachemusha chemusha hapo sasa mnajua boga hakuna sahi mkenya hajui boga hiyo ndio ukweli ya maneno Sasa 2023 hii sasa ni strictly ya wasanii na comedians. Mununue pampas za watu wazima kwa sababu itabidi muvae. Nitawapeleka mbio ile mbio nitawapeleka. Mutahara nitawachemusha 2023. Wewe ona niko sasa na studio 6 sasa hii. Hii ni studio moja iko hapa nyumbani. Iko studio nyingine huko Lavington. Iko studio ingine logo sana tembea nae Iko mobile studio ingine light hako na studio ingine Yani every time ukiniona tu pahali uliza mimi wapi mziki Ita wapakia mziki Kila angu Yani ukigeuka hivyo Pah! Hit song Ukigeuka hivyo Pah! Makolabo zile nimerekord zote zote zinaenda kuchemuka sasa 2023 That's the one Mungu waweke ni boga miaka 650 Dota ile miaka 650 Ndo tunaenda kupambana sasa nae na hali ya pilipili na ndimu Alo, kuleni sikukuu vizuri, lakini wasanii mununue pampas. 2023 ni mwaka yenu sasa ya kuwakandamiza. Kata hiyo kitu mzee.